Nashukuru nafasi hii nimeingia. Hivi nitaangalia kwa sababu ilikuwa Meredith when I was coming this way. Mambo ya BBI nimesikia imetajwa, lakini ningetaka kuambia watu ya Embu wacha tusikize watu wote wale wanakuja. Lakini nyinyi sio wajinga. Mmoja mwimu ya litu. Sisi tunajua watu wale wako na sisi na wale hatu hawako na sisi. Yaani dawa ya IBCA. Si unajua nambari tumetoka. Nambari tunaenda. Mutiingi tuira tuaragie biashara ndo miaka 78 niega. Wakati sisi tuko na watoto hapa wanataka kwenda shule. Sasa watu ni wagonjwa wanakufia nyumbani na COVID. Alafu tunaongea mambo ya kubadilisha katiba. Tumekuwa na uchaguzi mara mbili. Uchaguzi wa kwanza wa 2017 tukarudia uchaguzi mara mbili. Sasa tunaenda referendum, hiyo ni kama uchaguzi wa tatu. 14 billion 2022 tuko na uchaguzi watu raura gandeno kana kwa tulamekulia baka tufikirie sana. Alafu tunataka kutengeneza katiba ya kutengenezea watu kwa sababu wanataka ukubwa. Inonde woga tura wanawe MP tutakufa na tutafuata mumuzi kwa nga kuroi president tutoka kwe kila kabulide kwa ina kenya tamai mai kabulide. Wakati umepewa nafasi uongoza na ligazi yako itabaki ligazi ndio rabua. You don't go talking about your ligazi. Fanya mema watu waseme na kweli ulifanya kazi ni kweli eh. Na kinyagia kanitha ali mbisho andu makambidi ya kuruwa kanitha ndo kuraga donge kura ndo makeru wakuthi ini mukara ya kusaboti bisho mwea tunga teli wanando kaka bisho wando katura kawe barali bingo sio yo turate ya president wetu Uhuru todo ni tuwese kule tumanitie na ke. Lakini katika hiyo nyumba yetu na mimi nataka hii enda kwa kila mtu na ni wanaume nataka kuambia hakuna vile utapata bibi wa pili na bibi wa kwanza anarara kwa nyumba inafuja paa eh? Musikisane na hiyo family ni kweli ya masiu kweli eh? Wete ngeresa tu mpango ya kando na usujulikane hiyo ni sawasawa. Lakini uende uoe bibi ulete nyumbani na ako na watoto au ndiyo unapereka hata shule zile mzuri na wale wengine wanasunguka hapa alafu itakuwa namna gani? Sisi tunamtambua president kwa sababu tumetoka mbali. Mwando wengi kataka teli kwa umu wakatu elwe kuleta baba mudu na njireli kusio ingi. Hakuna kitu ya neyo. Sisi tunamuheshimu president na tutaendelea kumuheshimu. Unajua watu wale walimtusi, wale walimfunga nyororo wakampereka Hague wakiwa na deputy president. Si urafiki hapa juu. Ile matusi wametusi hata Mama Ngina. Ile matusi wametusi hata huyo president. Ati mtoto ya mumbwa. Mama Ngina ni mumbwa. Ati Uhuru ni nini? Ni vizuri kusameana lakini hatutasahau. Nimwe kwa? Finally. Jubilee hatutatoka. We are partners in Jubilee. We have invested our money in our campaigns, number one, time and energy. Kwa hivyo hata ikiwa ni BBI ama mbili BBI, watu wale wanafikiria watatupush out of Jubilee uongo yao. Ngo, hakuna. Tuko hapo, tutakanyangana huko ndani. Tutiingia ka kiama, kesho kegioswe niangu, matai ya kiama, madhukangie kiama yetu, atesoke tuikale kidete. Na mimi natumaini, Mungu atatokezea vizuri president wetu na deputy president, waketi chini wazungumze. Ni sawa sawa? Eh, hiyo ingine iwe story. MCA, wekoru, na MCA, wa, na speaker na MCA, Embu County. Mwekale na angava na wega.
muthuri ucio athwire mbara mukamuonia mbara ni mona thina muno aria mamuonirie mbara ni mezi kuria mari guku nikenda mori ni turenda kigwanja kiega wanja turenda kigwanja ciana cietu ingithakira ciana ciona cietu iria irakuria mira guku ni turenda onao maigue vandu vega ako namna gani jamani tunahitaji uwanja watoto wetu wanaweza chesea, tunahitaji pia vijana wetu, kwa sababu ni empowerment na ndio ajira yao, hali wanaweza wekwa koro ni tuwakile go kwa kwa soma hiyo soko pia ya kangaru sijui mnaitumia na mungani muitumie vizuri alafu tuweke hao vijana wetu wanausa mira na sisi hii uwanja itengenezwe vizuri kambra ya hii siasa ya pesa nane hii uwanja nilikuwa nimeipush sana kwa budget na gavana wetu alikuwa pia anazungumza na executive. Sasa watu wakipigana watu wanakaa hivi. Hii uwanja haiwezekani na Embu County kujenga to the international standard. Iliendekana serikali ya Nairobi yoke yose kiwanja hiki tuondekere wega. Sawa? Sasa ukaje huko kuvuja bibi na tutira kiwanja. Tunaendelea ndio ileko. Sasa ragerie bibi huko na tutina jirai na rami. Sawa ni nero kunguru zeli. Pia si akaunti ile ile huko huko ni pesa kidogo sana hata ukisikia watu wanasema ati pesa ya akaunti. After current ya mtamishara hapa wanapaki na milioni 800. Milioni 800 wodi zetu zinapewa kila wodi tu 20 million ili watengeneze njia. Wanaenda na half. Inapaki na 400. 400 tunataka maji ya kunywa safi, tunataka maji ya kulima, tunahitaji dawa hospitali, tunataka kujenga ECD, tunataka kufanya nini? Hiyo ni pesa kidogo sana kwa infrastructure. Kwa hivyo kuna umuhimu ya yule mtu atapewa kitu atakuwa hapa hata ngama na hata mtawa bora afanye kazi grocery sana na national government. Toro nitora mnyana national government ina bia nyingi mno. Embu county ni moja ya zile county iko na arthritis wengi sana. Kitu ndio kuna kundugu serikali ya Nairobi ingeteza nia na serikali yenu ya county kwa sababu. Kwa ina mlimo wekere mask, tena mbienjara, tena sanitize, umeketo tikere. Tuko pamoja? Não me engano, tem que...